very advisable before uweke kuku uende training. Po nianze, nili consult kwa wakulima wengine kwenye ni cheap kupata accessories kama husk kama wood shaving yenye unatumia huku chini. Nili consult about financials, so nilifanya budget, piga hiyo hesabu, nikaandika, nikaplan. Ndo nikaona kwa ile domain kwa nayo hiyo hesabu imeingia, ndo nikaanza nikanunua hizo stuff nilikuwa nahitaji. Then the next Monday nikabook chicks na hapo ndo nilianza. Kutani idea yangu into business, nilianza kufikiria sana. Actually sikuwa nalala, nawaza tu business in my mind. Nilienda nikafungua account Equity Bank and now that is where I started now saving. Ndio sasa nilianza kusave pole pole. Nikaona niko na 30,000. Nikasema sasa nitaenda ninunue vitu za 19,000, then 11,000, wacha niweke pending kidogo. Nikaenda kwa mafrenzi wangu, nikawauliza, na hizi vitu huwa mnatoa wapi, zenye walikuwa wanauza. Hapo sasa ndiye alinielezea mahali wanatoa, nikajua bas. Sasa mambo imekuwa sawa. The following day, nikaenda hapo, nikanunua vitu za 19,000, nikakuja nazo. Kuna vitu zenye nilifanya kadhaa, ndio nikaanza biashara. Number one nilikuwa research. Uwezi tu taka kuanza kitu, alafu wetu blindly, bila kuuliza watu wakubwa wako, bila kuuliza marafiki zako, nafikiria aje kuhusu kile unataka kuanza. So mimi nikafanya research, alafu kwa sababu nilikuwa ninajua nataka kuanza biashara, nikaanza saving. Nikaulizia badera zinanunuliwa wapi, nikaenda nikajua Mombasa kuenda ni pesa ngapi. Ndio nianze hizi business zangu, kuna vile niliona lazima niwe na hii amount of money. Kama hii, niliona ni lazima niwe na like 10K hivi. Na pia lazima nunue smoky, nyanya, hizo. So 10K, nikaona inaweza fanya. Then nikakuja nikafanya survey. Najua hii place haina wasee wa mchana mchana wenye wanauza smoky. So ndio nikaenda, nikaongea na wenye hiyo parking na wakanipea nafasi. Ndio nikaenda nikanunua troli. Pia nilikuwa nimefanya research. Nilikuwa najua hii pahali inaweza toa, nilikuwa najua smoky pahali inaweza toa na mayai pia pahali inaweza toa. Ndio nikakuja nikaanza hii business.